wa Nakuru Town West David Gikaria bi Violet Nzisa alifikishwa mbele ya mahakama ya Nakuru hapo jana kujibu mashtaka ya kuidharau mahakama. Hii inafuatia agizo la mahakama la kumtaka arejee mahakamani baada ya kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi laki moja. Inaarifiwa kuwa bi Nzisa alipuuza agizo la mahakama la kumtaka alipe mwathiriwa wa ajali zaidi ya shilingi laki saba mwaka uliopita baada ya kumgonga kwa gari. Okay, 9:40 please. Take the bus.